kumi ya vyakula vilivyobadilishwa msimbojeni ama ukipenda GMO imeondolewa. Wame. Serikali ya Kenya kwenye mkutano wa baraza la mawaziri uliongozwa na Rais William Ruto iliafikia uamuzi huo kama mojawapo ya mbinu ya kuimarisha uzalishaji wa vyakula nchini wakati ambapo uhaba wa chakula unashuhudiwa katika kaunti 23 kufuatia ukame unaoendelea kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Hatua ya serikali inahalalisha uagizaji wa vyakula kutoka nchi za nje vinavyotokana na teknolojia ya kibiolojia. Mwaka 2012, aliyekuwa waziri wa afya ya umma Beth Mugo alitangaza uamuzi wa serikali wa kupiga marufuku GMO kwa msingi kwamba hakukuwepo na utafiti wa kutosha wa kisayansi kuhusu usalama wa chakula kufuatia tetesi zilizoibuka wakati huo kwamba huenda ukawa chanzo cha ugonjwa wa saratani. The government has decided that until such an informed policy decision is made, all GMO food imports are completely banned. Serikali ya Jubilee hata hivyo ilikuwa na mipango ya kuondoa marufuku. William Ruto wakati huo akiwa naibu rais kwenye kongamano kuhusu ubora wa vyakula kibiolojia ulioandaliwa mwezi Agosti mwaka 2015 jijini Nairobi alisema Kenya haitaachwa nyuma. So long as the necessary safeguards are put in place under the law that was passed and as so long as we have all the regulations in place, Kenya is going to be safe to engage in biotechnology on all areas. Kuondolewa kwa marufuku hiyo kwa mujibu wa baraza la mawaziri kunaafikiana na ripoti ya jopo kazi ya kutathmini mambo yanayohusiana na vyakula vilivyobadilishwa msimbojeni. Hatua hiyo pia inalenga kupiga upatu ukuzaji wa mimea iliyo na uwezo kustahimili magonjwa na ukame. Mnamo mwezi Aprili, Marekani ilikosoa serikali ya Kenya kwa kulegea kuidhinisha GMO nchini. Afisi ya mwakilishi wa biashara wa Marekani akisema hatua hiyo inakandamiza soko ya Marekani ambayo Kenya ni mojawapo. Aidha, mkutano huo pia ulijadili suala la afya ukitoa wito kwa Wakenya kujisajili kwa bima ya huduma ya afya NHI.